Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Lela Media, naamini unaendelea vizuri. Ni siku ya Jumanne nyingine ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2026, tukiwa bado tupo mahakamani Kisutu kuendelea kufuatilia kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, ambayo pia leo iliendelea huku shahidi akitoa ushahidi wake, lakini ilikuwa ni kama sinema kwa sababu maswali yaliyokuwa naulizwa na mheshimiwa Tundu Lissu kidogo kama yalikuwa hayajibiwi vile ambavyo yanatakiwa. Ni kama shahidi alikuwa ametengenezwa tu kuja kuleta ushahidi, na ndo maana maswali yaliyokuwa naulizwa kidogo yalikuwa yanaleta mkanganyiko kwa majibu aliyokuwa anayatoa. Katika mwendelezo wa maswali ya dodoso kwa ACP Amini Mahamba katika shauri la uhaini linalomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, shahidi amedai kuwa mshtakiwa ndiye aliyechapisha video katika YouTube ya Jambo TV. Shahidi huyo wa 16 katika kesi hii ya uhaini, wakati akitoa ushahidi wake wa awali jana Agosti 10, alieleza mahakama kuwa aliyepewa jukumu la kusimamia na kuratibu upelelezi wa jarada la uhaini lililokuwa katika ofisi ya naibu mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda maalum Dar es Salaam. Leo akihojiwa maswali hayo ya dodoso, ACP Mahamba amekiri kuwa katika maelezo ya mashahidi wengine katika kesi hiyo akiwemo P na P1 walikiri kuchapisha maudhui hayo. Na haya hapa maswali ya dodoso ya Lissu na majibu ya shahidi. Endelea. Lissu akamuuliza, wewe ndiye uliyesema nimechapisha hiyo video mtandaoni? Shahidi akajibu, ni mimi. Lissu akauliza tena, unafahamu maana ya neno kuchapisha mtandaoni? Shahidi akajibu, naifahamu. Lissu akisoma tafsiri hiyo kwenye sheria ya makosa ya mtandao. Kuchapisha maana yake ni kusambaza. Waeleze majaji kama mimi ndiye niliyesambaza video kwenye YouTube ya Jambo TV. Shahidi akajibu, ni wewe. Lissu akamuuliza tena, kuchapisha maana yake ni transmitting. Waeleze majaji kama ni ushahidi wako kwamba mimi ndiye niliye transmit hiyo video kwenye mtandao wa Jambo TV. Shahidi akajibu, ndiyo, ni wewe. Lissu, waeleze majaji maana mimi disseminate, kuitoa hiyo video na kucirculate na kudeliver. Shahidi akajibu, ni wewe. Lissu akaendelea kuhoji, waeleze majaji kama mimi ni mfanyakazi au mkurugenzi wa mtumishi wa Jambo TV. Shahidi akajibu, sina uhakika. Lissu akauliza tena, waeleze majaji kama mimi ni mpiga picha au mtangazaji wa Jambo TV. Shahidi akajibu, sina uhakika. Lissu akaendelea kudodosa, waeleze majaji kama mimi nina access kwa maana ya kuwa na password, nywila ya kuingia kwenye mtandao wa Jambo TV YouTube. Shahidi akajibu, sina uhakika. Lissu aliendelea kudodosa na maswali yake, lakini pia hapa alirejea maelezo ya mashahidi P na P1 ambayo yaliandikwa wakati wakiwa Dodoma, ambapo mashahidi hao wamesema walirusha mubashara mkutano wa Lissu na watia nia ulifanyika makao makuu ya Chadema. Lissu akauliza tena, na wewe ndiye uliyekuwa mpelelezi mkuu wa kesi hii na huna uhakika na hayo yote, tuendelee? Lissu, ni kweli au si kweli kwamba hiyo video mnayodai
ni ya uhaini. Ni kweli au si kweli kwamba ilichukuliwa na mtu aitwaye P1, mfanyakazi wa Jambo TV? Shahidi: kweli. Lissu: waeleze majaji kama umesema maelezo ya P1. Shahidi: niliyasoma. Lissu: mwenye maelezo ya P1 ambaye wewe unasema umeyasoma yameandika, siku hiyo tulikuwa na kamera 3 na kompyuta moja. Kamera tulizokuwa nazo ni aina ya Sony NX na tulikuwa tunarusha mubashara katika mtandao wa YouTube kupitia chaneli yetu ya Jambo TV. Hayo ni maneno yaliyopo kwenye maelezo ya shahidi P1. Shahidi akajibu ni kweli. Lissu akamuuliza kwenye baada ya kufika kwenye ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai tulikutana na askari mmoja, ndipo akamtaka P akabidhi kitunza kumbukumbu memory card chenye video iliyorekodiwa April 3, 2025 kwenye mkutano wa Lissu na watiania wa Chadema. Shahidi akajibu ni kweli. Lissu akaendelea kuhoji, waeleze majaji kama ni kweli au si kweli kuna maelezo ya shahidi P na umeyasoma. Shahidi akajibu nimeyasoma. Lissu akauliza tena, kwenye maelezo ya P alisema kwamba yeye ndiye aliyekuwa anapiga picha na kurusha matangazo hayo mubashara kwa kutumia kamera yake Sony NX. Shahidi akajibu ni kweli. Lissu akauliza, kwa hiyo P ndiye aliyekuwa anapiga picha na kurusha live? Shahidi akajibu ndiyo. Lissu akasema, waeleze majaji kama ulienda kuhoji makao makuu Chadema, mkurugenzi wa habari ni nani mlimhoji? Katibu mkuu wa chama? Shahidi akajibu hapana. Lissu akaendelea, waeleze majaji kama mlimhoji katibu mkuu wa chama Gorungwa? Shahidi akajibu hapana. Lissu akaendelea, waeleze majaji kama mlimhoji makamu mwenyekiti wa Chadema amekaa hapo? Shahidi akajibu hapana. Lissu akaendelea, waeleze majaji kama mlimhoji mtu yeyote wa Chadema kuhusu mwariko? Shahidi akajibu hao uliwataka. Lissu akaendelea, je, mimi mwenyekiti wa Chadema nawajibika kijinai kwa makosa yanayofanywa na viongozi wenzangu? Shahidi akajibu hauwajibiki. Lissu akauliza tena, waeleze majaji kama ni kweli au si kweli kwamba hotuba yangu ilikuwa inahusu masuala ya uchaguzi mkuu na matatizo yake? Shahidi akajibu ndiyo. Lissu akaendelea, kwa ushahidi wako umesema kwamba masuala ya uchaguzi ni masuala yaliyopo kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Sasa naomba uwaeleze waheshimiwa majaji kama kwenye katiba hii ya nchi kuna mahali popote panaposema kwamba mtu anayetaka kuvuruga uchaguzi, anayehamasisha kuvuruga uchaguzi usifanyike, kafanya kosa la uhaini? Shahidi akajibu katiba haijaainisha hilo kosa. Lissu akasema, waeleze majaji kama kwenye sheria ya uchaguzi kuna kosa la jinai la kuvuruga uchaguzi? Shahidi akajibu sina uhakika sana. Lissu akaendelea, mimi nina uhakika sheria ya uchaguzi wa rais, madiwani na wabunge haina kosa lolote linaloitwa kuvuruga uchaguzi, sio kosa lolote. Shahidi akajibu sheria zipo nyingi. Lissu akauliza, twende kwenye kanuni ya adhabu ulioulizwa kifungu ambacho nimeshtakiwa nacho, ukasema ni kifungu cha 39 kifungu kidogo cha pili D cha sheria ya kanuni ya adhabu. Shahidi akajibu akakisoma. Lissu akasema, ni kweli au si kweli kwamba hicho kifungu kinazungumzia mtu anayetishia serikali, bunge au mahakama na kadhirisha anayechapisha ndiye anafanya kosa la uhaini? Shahidi akajibu ulitishia serikali.
Lissu akasema, akisoma hati ya mashtaka ikieleza kosa la uhaini na kumuuliza shahidi kama ni kweli au si kweli. Shahidi akajibu kweli. Lissu, waeleze waheshimiwa majaji kama unafahamu maana ya neno serikali. Shahidi akasema nafahamu. Lissu, serikali maana yake nini? Shahidi, ni mamlaka inayoendesha nchi, ikiongoza nchi, ikisaidiwa na mihimili yake mikuu mitatu: muhimili wa utendaji, muhimili wa mahakama na muhimili wa bunge. Lissu, hiyo ni kwa mujibu wa kitu gani? Shahidi, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lissu akirejea ibara ya 151 kifungu kidogo cha kwanza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swali la kwanza kwenye hayo maneno iliyosema, waeleze majaji kama nimetaja neno serikali ya Jamhuri ya Muungano. Shahidi, hapana. Lissu, waeleze majaji kama nimetaja serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Shahidi akajibu hapana. Lissu akaendelea, waeleze waheshimiwa majaji kama nimetaja halmashauri ya jiji lolote la nchi hii. Shahidi akajibu hujataja. Lissu akaendelea, waeleze kama nimetaja jina la rais wa nchi hii Samia Suluhu Hassan. Shahidi, haujataja, lakini ni sehemu ya serikali. Lissu, waeleze majaji kama nimetaja jina la Philipo Isidori Mpango. Shahidi, hukutaja, lakini ni sehemu ya serikali. Lissu, waeleze waheshimiwa majaji kama nilimtaja aliyekuwa waziri mkuu Kassim Majaliwa. Shahidi, haujataja, lakini ni sehemu ya serikali. Lissu, waeleze majaji kama kwenye hayo maelezo ya uhaini nimetaja tume ya uchaguzi. Shahidi akajibu haipo. Lissu, ni kweli au si kweli kwamba huyu Assistant Inspector Andrew ndiye alichukua ushahidi kutoka kwa P na P1 kuleta Dar es Salaam? Shahidi, ni kweli. Lissu, waeleze majaji kama umesoma maelezo ya afisa wa polisi Andrew Churu. Shahidi, nimeyasoma. Lissu, waeleze majaji mnanitesea mimi nini wakati mna ushahidi wa waliorusha hayo? Shahidi, nimeshalijibu. Lissu, umejibuje? Shahidi, jukumu langu kama mpelelezi ni kuthibitisha kosa la mshtakiwa. Lissu, mnanitesea mimi nini? Shahidi, huteswi. Lissu, mwaka 1 na miezi 4 gerezani sio mateso? Maswali ya dodoso kwa shahidi bado yalikuwa yanaendelea, lakini ikaonekana muda umeenda, so yakafungwa. Yataendelea tena siku ya kesho ya tarehe 12 mwezi wa 8. Hivyo naomba uendelee kuwa mvumilivu na usubscribe, lakini pia na kucomment kwenye channel yetu, ili kesi hii ambayo inamkabili Mheshimiwa Tundu Lissu ya uhaini niweze kukuletea yote na uweze kuipata yote ikiwa kwa ukamilifu. Nashukuru kwa kuwa na mimi, naomba endelea kuifuatilia Lela Media.